Itora ria Siambu mukuru ni wa mala asoge shigo ini kia ubuge kia Samburu ya Idhuero kaunti ya Samburu. Ritwikete kiharo kia dadhuka niru ya meshiga gata katika ishi ya mahiyo na maafitha afrithi ya moho hiyo mahida kwa mahida. Isha ikuhene joragano ya mudhenya waga tano. Kuragi kudikia ishi ya mahiyo kirahidho keide itora rere. Kirahidho ruro kiri ya domare megoda na dadhuka niru ya redhadi irabiriria. Udha wako uraga afitha umwe wa moho hiyo na kumakiria hinya. Maredha rire na ngobe na aburi makiria ya maga na meri. Wameutokesea kutoka Malaso. Bonde la Malaso kia hiyo bonde wakakuja wakasingira hizo ng'ombe pamoja na watu ambao walikuwa wanalima mashamba na kulikuwa na watoto walikuwa manyata iko karibu karibu wakaanza kufetulia watu marisasi na hiyo maadui walikuwa wengi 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 sana hata ndio wakashinda NPR sababu walikuwa wengi na ng'ombe zilikuwa hapo ni zaidi ya ng'ombe 200 mimi nilikuwa kwa shamba walikuwa wanakula nyasi hapa aikari maragwa ginya shiana irare mishene irato ngirio haroni aishaya adu aige magicungiririo gwetharira migundaini aikari marauga na baya maafitha amuho hiyo nini thutho amwe yao guthamio na uo maratorio ni aishia mahio oho maugita maafitha afrithi aria matumetwo kou matirathi gatithia ugitiri uria kwagireire wakapiga watu ndani ya mamboma watoto walikuwa kwa hizo mamboma na tulikuwa tumehama samadi tukaanza kurudi kwa sababu ya mvua sisi ni wakulima tulikuwa tunalima tu mahindi hapo na kushunga mali hapo kwa sasa hiyo tumeacha majembe iko huko kila kitu sasa tumeacha mamboga hata ninabeba mboga yangu iko hapa sasa hii nilikuwa nimetoa kwa shamba tangu operation hii ianzishwe hivi kwamba polisi wameingia kimya kabisa hawaonekani hawashuhudi hawashughuliki aikari mareda ministry ya witiri kuhiuka na rua na kwarea mitaratara ya kugethara na uishu wa mahiu ureo dhite na abere na kuwakiriria thegia ya mugururio wa witiri tunaomba serikali ikuje iangalie mambo ambayo inaendelea hapa sababu tumeona hata ya kwamba hii watu wanakuja sio watu ng'ombe peke yake wanakuja mpaka wanapiga watu wanalima mashamba tuko ndani ya mahindi yetu tunalima sasa tunataka sasa watu serikali iangalie hii maneno kabisa. Hii watu sijui wamejipanga na maana gani? Wanakuja kutuua tu bure. Na sisi hatuna shida, hatuna mali yao hata sumuni. Nataka mtu ajue kama serikali wanajua kitu inaitwa sumuni. Sisi hatuna sumuni yao. Shilingi hata moja. Sijui ni nini hii watu wanakuja kufanyia sisi hapa. Kwa hivyo tunaomba tu serikali ituingilie kati, ituangalie kwa sababu sisi hakuna mahali tunaenda. Tunakaa hapa. Na tuani. Aikari aitora riri ya Siambu mareda bila rugutigirwa mugururi ure urathie na mbere. Makiuga gwatanira bila runa maafitha afrithi diri na umithio. Na hivi kwamba nataka kuambia rais kwamba hii operation ya jeshi na polisi inaleta confusion. Yafaa kabisa kabisa waashiwe KDF maana kwa njia hiyo ndio sasa tunasema na tunaamini kwamba itatendeka maana tunaona kwamba hii inaleta confusion ikiwa basi the order ni ya polisi na ya jeshi mwiri wa afitha wa afrithi uria uragitwo utwaritwo nginya mocharini ya thibitari munene wa Samburu Girifotera Inoro TV retwa ria kwa ne Mwangi wa Maina tracking again it